Seneta wa Nairobi Bwana Edwin Sifuna mnamo siku ya Jumatano tarehe 29 mwezi wa 3 ameweza kufichua kwamba tume ya DCI hapa nchini imeweza kuwakujia yeye pamoja na mwenyekiti wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya Bwana Wycliffe Oparanya ili iweze kuwapeleka katika afisi zao za DCI upande wa Kiambu Road kuandikisha taarifa. Viongozi hao wawili wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya hata hivyo wameweza kudokeza kuwa wataweza kuitikia wito huo wa tume ya DCI kwa kuweza kujipeleka wao wenyewe hadi afisi za DCI wala sio kuweza kulazimishwa. Bwana Sifuna aliweza kueleza kuwa tume ya DCI imeweza kuwataka kuandikisha taarifa ya kuhusika kwa maandamano ya muungano wa Azimio Moja wa Kenya licha ya maafisa wa polisi hapa nchini ukuweza kukataa maandamano hayo kwa kile ambacho aliweza kutaja kuwa wameweza kushindwa kumtia Raila Odinga mbaroni ndiposa wakaweza kuamua kuendea samaki wadogo. Hata hivyo, kupitia kwa wakili wa muungano wa Azimio Moja wa Kenya ambaye ni Danstan Umari ameweza kusema kwamba hitaji hilo la tume ya DCI alijaweza kufuata sheria na hivyo basi hawawezi ruhusu wateja wao ama wateja wake kuweza kushurutishwa. Kuongezea na hayo, Bwana Edwin Sifuna aliweza kueleza kuwa maandamano ya siku ya Alhamisi na kwenda mbele hawatakuwa wanatuma barua ya kuweza kufahamisha maafisa wa polisi kwamba wataweza kuandamana hapa nchini, sababu hata wakituma barua huwa wanakimbizwa kama mburukenge.